Kwa mara ya kwanza, baraza la wazee wa jamii ya Wasabaot linaonekana kugawanyika kuhusu shughuli za kuwatawaza viongozi, kuongoza na kuwa wasemaji katika jamii hiyo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Collins Shitiabai, wazee hao sasa wanaitaka idara ya turathi za kitaifa kuwapiga marufuku wazee ambao hawatambuliwi na baraza la wazee nchini. Iliyopita viongozi kutoka jamii ya Wasabaot walikongamana hapa katika eneo la Kapsokony, mlima Elgon. Ni sherehe za kumtawaza seneta wa Baringo Gideon Moi kuwa msemaji na kiongozi wa jamii hiyo. Lakini kutawaza kwake kunasemekana kuenda kinyume na baraza kuu la wazee wa jamii ya Wasabaot wakiongozwa na mwenyekiti wao Ruben Butaki, wanaosema ni kinyume na kanuni za baraza hilo. Wanadai kuwa mtu utawazwa kuwa kiongozi wa jamii kwa muda fulani, huku mbinu iliyotumika kumtawaza Moi haikuwa sahihi, kwani kiongozi anayetawazwa anastahili kuvishwa kofia ya utamaduni, jangozi ya kima aina ya mbega na mkuki ambao ni ishara ya uongozi miongoni mwa jamii za Wakalenjin. Na hizo ndio vitu ambazo zinafaa. Lakini ile niliona kwa hiyo picha kulikuwa na vitu vingine ambavyo inapewa lakini haipewi mwanaume, kama jinsi ya kusafisha vibuyu. Mwenyekiti huyo anadokeza kwamba hatua hiyo imewakera, huku akiwaonya wanasiasa kuwa makini wanapotaka baraka kutoka kwa wazee wa jamii mbalimbali humu nchini. Wanasiasa wajihadhari wasije wakaingia kwa mahali ambapo sio haifati taratibu jinsi nilivyoeleza. Sasa wanaitaka idara ya tamaduni na turathi za kitaifa kuingilia kati na kutatua tofauti zilizoko katika mabaraza ya wazee humu nchini. Collins Shitiabai, Runinga Citizen, County ya Trans Nzoia.